Huyo kijana akaingia katika tawaf ambao kwamba ni tawafu al-ifada rukun min arkani al-hajj. Ame tawaf na katika maneno yake alikuwa akitarabia akisema rabbi ighfirli warhamni wadkhilni al-janna rabbi ighfirli warhamni wadkhilni al-janna, ewe mola nisame unirahamu uniingize peponi, nisame unirahamu uniingize peponi, jua kali. Kwa hivyo hapo kidogo hakuna zahma. Maskini lile jua lilipokuwa limepiga kweli kweli, hakumaliza tawafu yake, akaanguka chini akazimia. Wakachukua akampeleka katika ward kufanya treatment. Kwa hivyo haelewi. Akishtuka katika kitanda chake, anajikuta katika chumba cheupe. Nani amenileta hapa? Kumetulia, kitanda kizuri mashallah, harufu iliyoko pale mashallah. Kuna marashi zinajulikana, ni marashi za Makka, marashi ya Kaaba, marashi ya Madina. Wewe ukiingia msikitini kuna harufu yake tofauti, yaani kuna marashi inayowekwa specific zatoka kwa jua hapa na zauzwa sasa hivi. Kama wataka msikiti wako unukie kama Makka, ziko zauzwa, kenda katika baadhi ya museum haka. Kwa hivyo anajihisi mashallah, harufu nzuri, na yeye mwenyewe ashabadilishwa, pengine kama ni vazi ashabadilishwa nguo nyeupe. Mimi nimekuja hapa, nilikuwa mko wapi? Akakumbuka, nilikuwa mko wapi? Katika al-Kaaba. Nilikuwa nasema nini? Rabbighfirli warhamni wadkhilni al-janna. Kaona mimi nishaingia peponi. Akaanza Allahumma lakal hamd ya rabbil janna ya rabbil janna, ewe mola pepo pepo pepo, kelele ikaanza. Sasa manesi waliokuwa katika nje ya wodi yake, yule daktari mkubwa akasema, ana nini mgonjwa huyu? Na kama wanavyozungumza wengi katika wale mumaribat manases, ni kutoka Filipini, wasichana wazuri. Kwa hivyo wakatuma wasichana kama wanne watano hivi, nendeni mkamwangalia mgonjwa ana nini. Na mashallah walivyovaa, wamevaa vizuri. Akashtuka, si pepo peke yake, kuna na huru lain. Allahu akbar, alhuru lain, alhuru lain. Amefurahi kweli kweli. Baada ya watoto wa kike akaona sasa maajabu gani tena, wataka kumshika, wana pengine amepagawa. Akasema la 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 la, msinishike, kujeni mmoja mmoja tu, mmoja mmoja, sitaweza na yote. Hii ni thika, thika yake na nini, na Mola subhanahu wa ta'ala. Haona bana, mimi mashallah nishaingia peponi. Na wale wa murama maridat manasi zolikuwa wazuri mashallah, hawa ni huru lain. Akija kushtuka baadaye, kumbe ni manesi. Alhamdulillah, sikufa mashallah, na nafasi nyingine ya kufanya tawafu. Hivi ni visa vinapatikana kwenye vya kuchekesha, lakini hakiki ni visa vya hakika. Kinachoonekana hapa, huyu kijana alikuwa na fika na Mola, trust yake na Mola yake ni mkubwa.